Hii ni Mazula and Associate. Anazungumza kosa la incest katika ndoa. Ni kosa kwa mtu ambayo mna share damu. Kwa hiyo kuna tamaduni na mila baadhi zinaruhusu kuoa watu ambao wanahusiana kwamba katika wameshare damu. Sasa sheria za ndoa zimeweka mazuizi, zimeweka katazo la kuoa mtu ambayo mnachangia damu. Kwa ni vizuri kabla hujaoa uweze kuangalia sheria husika natakaje. Unaweza kaoa binamu, kumbe binamu ni kosa au ni vipi kulingana na sehemu ulipo, au kaoa sijui mtoto wa baba mdogo mkubwa. Kuna vitu kama hivyo kutokana na tamaduni au imani na vitu kama hivyo. Lakini kisheria inasemaje? Sheria mbalimbali zinakataa, zinaweka restriction jinsi ya kuoa au imeweka prohibit kuoa ndugu. Ndugu wa namna mbalimbali. Kwa kabla hujaoa mtu ambaye ndugu au kuoa mtu ambaye ni ndugu au ni vipi, jaribu kufanya consultation kujua sheria ya mahala hapo inatakaje. Unaweza ukajikuta una kosa la incest ambayo ni kosa la kijinai pasipo wewe kujua, na kutohujua kwako haiwezi kawa ni utetezi pia. Kwa ni vizuri kabla hujafanya maamuzi ya kuoa ndugu au vipi, uweze kuangalia kwamba hiyo sheria inatakaje. Unaweza kujiuliza, kwa sababu kwa labda kwa mfano watu wenye asili za Kiasia na nini wanafanya hivyo na nini, pengine kuna miongozo, kuna sheria ambayo inawaguide watu wa design wa especially kwa Afrika, kuna sheria ambazo zinawaguide watu wa Asia katika mambo ya marriage ya hayo hivyo hizo ya kwa hizo au watu ambao wana related. Hii ni katazo kwa maana sababu zipo ni nyingi sana, za kibiolojia, za kisayansi, za kiimani na vitu kama hivyo. Kwa kabla hujaoa mtu ambao mnahusiana kidamdamu au mna udugu, jaribu kuangalia sheria ya sehemu husika inatakaje juu ya kufanya maamuzi. Maana yake unaweza kujikuta unafanya maamuzi ya wewe kuingia katika jinahi badala ya kuingia katika faraja na furaha ya ndoa ambayo ni furaha ya maisha. Kwa hiyo jaribu kuwa makini na jaribu kufuatilia zaidi katika tips mbalimbali za mambo ya ndoa na mambo mbalimbali ya kisheria kupitia Mazula and Associates. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Mazula and Associates ambayo ilikuwa inaitwa Court Stop.